wengi watakuwa wenye kujipenda, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, usaliti. Baba, ninaomba Yesu utuokoe. Bembeleza moyo, Yesu akuhitaji. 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 Wapendwa wa Mungu, tukisoma Timotheo wa pili kifungu cha 3 mstari wa 1 mpaka 4, lakini ufahamu neno hili la kuwa siku za mwisho kutakuwa siku za hatari. Maana watu wengi watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasingizaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu. Wapendwa, tubadilisheni mienendo. Yesu yuko mlangoni, anatubishia kwetu, anatusubiri. Trumpet sounds. Bwana, nimetambua wewe unanipenda. Bwana, nimetambua wewe unanipenda, kwa vile umenitendea mimi. Kwa vile umenitendea mimi. Bwana, nikitazama moyo waja shukrani. Bwana, nikitazama moyo waja shukrani. Bwana, maana uliniambia ulikuwa wanijua kabla uniumbe tumboni la mama yangu. Maana uliniambia ulikuwa wanijua kabla uniumbe tumboni la mama yangu. Kweli Yesu wanipenda, kweli dadi wanipenda, kweli Yesu wanipenda. Maana Mungu Baba aliupenda ulimwengu, maana Mungu Baba aliupenda ulimwengu, alimtoa mwana wa kipekee, alimtoa mwana wa kipekee, ila yule mwaminiye asipotee kamwe, ila yule mwaminiye asipotee kamwe, bali awe na uzima wa milele, bali awe na uzima wa milele. Yesu ulikuja kututafuta, maana tulikuwa tumepotea. Yesu ulikuja kututafuta, maana tulikuwa tumepotea. Ni kweli Yesu watupenda, ni kweli Yesu watupenda, ni kweli dadi watupenda. Mafarisayo haya walinilete mbele yako Yesu ili
wewe ukawaambia kama hauna dhambi uwe wa kwanza kupiga mawe, mmoja kwa mmoja kutoroka, mmoja kwa mmoja kutoroka. Ni kweli Yesu wanipenda, wanapigana vita vyangu, maana vita siyo vyangu, wanapigana vita vyangu, maana vita siyo vyangu. Kweli Yesu wanipenda, kwa vile Yesu umenitendea, kwa vile Yesu umetenda Bwana, sifa na shukrani ni zako Bwana, sifa na shukrani zako.